Ramadhani mezi mema, kafura hachegesheni. Kafura hachegesheni. Shahrullahi wa ibada, woni mezi wa ghanima. Ndanike ni ningi faida, ni lazima sikh ta'zima. Chidadharate kumsaida, masakini na yatima. Ramadhani mezi mema, kafura hachegesheni. Kafura hachegesheni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dimi Sharif Muhammad Nur, akhwadakum assalamu. Alhamdulillah, Sheikh Tarajambe, want to eat Ramini Mahalla wako wako. Inshallah tunahitajida siha na afya tamu wote wini. Awaje wantu witu wamini wanasaidu kila amri ya kheri. Mujitu na wakabila kawa hisabuni. Kila uje mtu nasaidu kwa ikhlasi, mujitu wa mtula karika hisabuye. Nafanyiza ajiri na thawabu na wae na mnuwilo. Uje tamnuwilo ya mzerewe, tukunuwe ruhuye, tukunuwe ahli, tukunuwe nruwa zao. Kila mtu bae mujitu ije ya mradiwe, mujitu na msahila. Mujitu na farja kila mtu hata walau kana shilingi moho walau bishaq tamr mtume hilo ni lazima maadamu kuwaikh tuma sadaqa mujitu kumpa ajri na thawabu mujitu insha Allah sitana shirak taraja na ii lelo kazi apa ishishila mbele awal mada shitaki shukura mbele TV albarao na awaji wa kaida zao na awaji wa bjana wa ilo na kichisaidu na amri izi wana kichini endelo na jawabu insha Allah mbele cha kwa shukura awaji leo wa ilichilo kitu kazi ii Mbecho kwa hapa alfu alfu shukuran na uje kaida yao. Na watawaje nao mujitu kwa hapa alfu alfu shukuran. Wabaadama, ii yasi chirakhtumuru. Ni chindu nitashikanza lero, walo yana, walo yuzi. Walo miyakaya. Takariba nchindu ichi, uvilowa majmuati arrahma. Majmuati arrahma yana kaso, ni chindu kaida yao ni Baba Ali. Kaida ya chindu ni Baba Ali. Qasim Atiqi chimandio chunmeche lakini kabla Qasim Atiqi waliko Ahmad Atiqi mzere wawe isa Qasim kainte posto ya wawe chini ije nangu chini kinenro mujitu mwenye ni miaka takariban 21 ila 22 sana marakana waliko chiri chiri chini nzo ni Muhammad Nagiye Sufi baadiye wa chini nro wantu chini Muhammad Sharif ke Sheikh Abubakar Sheikh Ahmaduna wote wa chini nro chabu ii chini nro kila wakti ongela waje kila wakti wa chini nro Zabu izi nyingi sichina ndowa sifanyiko wakati nyingi na kila maka inawe haba inawe nyingi watu hawa wanakuleta wanasaida tarafa aitam masakini zaka kila chintu ije wala vilo na ije ya wanao mereka satan alqaid yao ni Baba Ali ndiye jabu ishi shiro miaka ayote na kinendo ziwa nyingi zae saidilo wa shiro mahala nyingi madari saidilo madari sinyingi ziwa nyingi mahala nyingi wa shiro طرفا مجموعة الرحمة إيه صادر قواتك لكن الكلام خير الكلام ما قل ودل لكن قواتا خنامنا مجموعة إيه أن نكونوا نشين تشيشيو كازينينغ كنتي تؤمن نكلا ما كا إن كينا رجع تخياو يا ون خدرو فانيا ون فانيا إن شاء الله نعيش تجا خنامبلا بس ميكو دي سبند فانيا نينغي نا أبا إيش دير كمانو إيش زبوي إيش رجع سرقتيلو ما رشت كتشلوا كركا خد كان زمايش تقوى تلازيري تنا خامبلا Izo zaasi chinaombe isa ya saa yaasi chinakutumono ni khismu ya wantu miyateni. Wantu wa miyateni shikantulimbe hitu. Inshallah chinakuwapa. Na wabjana awa shikazina wa mujitu wapea nguvu. Na wasaida na awa inshallah. Jisa awa rasima miwami wawo. Wanasaido, wanakine ndo, wanafanyo. Besi nakula wakapa na khinambia igemani. Wantu hitu wa mini mahalani niko. Awali wa akhiru. Wate winu mahalani niko. Zihabazinu, wakuruinu, wanawake, wake, okay, wazimazima. Wazele kila muru uje na saido kawumu ini. Mujiru wa kabila katika mizani. Mahala ya takuwetu na yetu ni mahala ya tumatumule. Mujiru wa kabila katika mizani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ramadhani mezi mema kafura hachegesheni. Ni mwezi unayo neema na kheri ze chivuneni. Sikfanya kila ya zema nruza chida dharateni. Ramadhani mezi mema kafura hachegesheni. Kafura hachegesheni. Shahrullahi wa ibada woni mezi wa ghanima. Ndanike ni ningi faida ni lazima sikh ta'zima. Chidadharate kumsaida masakini na yatima.
رمضان مزي ما كفورة هتجشاني كفورة هتجشاني سموني مزي وتوبة تيروداني كمجيتو كتشافيشا كلا هوبا مولاكا كسي وتينتو ربي سيتينا خرومبا تسامح وانتويتو رمضان مزي ما كفورة هتجشاني Kafura hachegesheni Woni mwezi ukuziza Ndani kelelatul qadiri Na rabbi ifalishiza Khiri kolko alfu shahari Mezi nasri ishkiriza Islamu munti wabadiri Ramadhani mezi mema Kafura hachegesheni Kafura hachegesheni Awaliye hupatoa rahma ya Mola Manani na katike hafishowa na kila mtana isiani akhiriye hulatoa hori shingo na nirani Ramadhani mezi mema kafura hachegesheni